Yo ni aje konki hapa. Manze, hey, si wanaume huonekana wabaya sana kwa hizi mambo za relationship because we don't speak manze. Huwa tunanyamaza ku protect watu tunapenda and you know and things that we care about. Lakini sasa inafikanga mahali bana, hey, kwa sababu tunaonekana wabaya sana. People keep talking your other spouse bana anaelea kuongea inakaa vibaya sana. So inafika mahali inabidi mwanaume ajiongee, unaona? Sasa hizi kila mahali ni karosoni, mulamwa, breakup, nini and people don't know what really happened. Huyo kila mnaona sasa hizi mnaona kibeba bwebo ama picha na pigwa. Mnajua mama yake alikuwa amemtoa kweli. Do you know that? At 3 months. Alikuwa ashameza pills. Mtoini kutoka anatoka. Mimi nimegundua too late that she was doing that. Unaona? Nimeenda hospitali, nimetumia mapesa sijui ngapi kusustain hiyo pregnancy to term. Unaona? So usifikiri ati decisions watu ufikia tu rahisi rahisi and we keep quiet to protect quite a lot. But sasa zile mtu anaendelea kuongea, anaendelea kuharibu, pia sisi inabidi tu at least tujiongelee pia, unaona? Because pia sisi tuna undergo the same pressure or even worse. Unaona? So kama msichana mpaka amepelekwa kuwekewa inaitwa nini? Kuwekewa family planning na chali mwingine. Unaona? Ule daktari amemwekea ndiye anakupigia anakuambia demu yako amekuwa hapa na chali fulani kuwekewa family planning. Amekuwa hapa huyo daktari ni fanu wako anakuambia. So don't just think that vitu zina happen. Kuna reason ya kila kitu. And if we decide to speak then ndio niliwaambia maisha ya watu taharibika sana huku hivi nje. So story ni mingi. Kama mnataka story tuwapigie hata 4 hours. Juu sasa things are getting overboard. Tunajaribu kunyamaza, tunajaribu kutoa watu kwa internet watulie, wasikie. Unaona? Utulie tu ufanye kazi yako usikie. Wewe umeamkia ma radio, umeamkia ma interviews, inakuwa ni stress sana. So there is a lot but we tend to keep quiet kunyamazisha hiyo story yote. There is a lot to this. So don't be quick to judge. Yeye hata kuwa sure mtu ni wa nani, unaona? So hey. Anyways, fine. YouTube kesho.